Tumeamua kwamba misikiti ifunguliwe kwa masharti. Masharti ambayo kwamba yatakuwa ni manufaa yetu sisi kwa sababu ya hali ya afya. Masharti yenyewe ni masharti ya rahisi sana bali yana uwajibikaji. Namna ya kukaa msikitini, ya kutoa nafasi kabla hujaingia msikitini waoshe mikono kwa sabuni, kabla hujaingia msikitini wapimwa joto, kabla hujaingia msikitini msikiti wenyewe utakuwa umetiwa umenyunyizwa dawa, kisha watu watakuja na miswala yao wenyewe, wataswali kwa miswala, ikiwa hawana miswala watachukua hata shuka waswalie, na ikiwa nafasi imekuwa chache msikitini watu wataswali nje. Na county government itafunga mabarabara ili watu waswali kwa wakati wote, waswali pamoja, hakuna mtu kukatazwa kuswali. Hayo ndiyo masharti ambayo kwamba hayajakuwa ni magumu na sote tumeyakubali.